Ile condition ya Halima alikuwa nayo kwa sababu inapenda Halima, ndio maana yake tulipeana mtoto akae na mamake. Mbona ulituficha sisi? Mbona ungetuambia sisi ni kwa wewe huwezi acha msichana wangu. Huwezi angalia vile msichana ni msugu. Umesahau bwana yako hajamezana mtoto wako. Hakuna. Unasema tumtoini wako. Yeye ni property wako pamoja na mtoto. Na ndio maana umekuwa ukitutumia pesa tunakupa. Ngoja, will it cost you to give me back my kid? Really? My only kid ujamza, mimi ndo nimemza. So mimi najua uchungu wa mtoto wangu. So I just want nataka mtoto wangu. Hello guys, mazwala kama tunasafiri guys kama kawaida mjua kile tunafanya. Guys, unajua daktari alisema ile siku bana mambo ni mingi maziko kwa hii familia na akasema machache alafu mwingine akasema wao wasema wao wenyewe. Unaelewa? Na kama watasema wao wenyewe atakuja alafu aseme. Unaelewa? Yeah. So na Halima ile siku ndio walikuwa wameambiwa tuambie ukweli. Sijui aliogopa nini kidogo. Baada sasa leo tumekuja tumemiti hapa sisi wote na amesema anataka kusema ukweli. Unaelewa? Unajua pia mtu aki open up ni vizuri tumpe chance tumsikize. Unaelewa? Yeah, unaweza pata pia amebadilika kama kuna vitu ameamua tu kufanya yeye mwenyewe na tusimblame, si ndio? Ukoaje Halima? Niko poa. Uko poa? Haya, ukoaje Mwende? Niko poa sana. Uko poa? Niko poa. Mzao uko sawa? Niko poa. Uko sure? Niko sure niko poa. Yeah. Haya. Charles ukoaje? Fit sana. Uko fit? Kabisa. Haya, ukoaje Mandi? Poa. Pamela, si ndio? Haya, ukoaje Beth? Niko poa. Usalama? Haya. So Halima, tunataka open up. Yeah. Na kama utachukua mambo taratibu venye tunataka, hatutakusumbua, si ndio? So tunataka useme ukweli. Before tata nitoe daktari. Unajua daktari amewapea time. Si ndio? Yeah. Uko unasema je ile siku sasa? So, ile kweli yenye niko nayo ni kwamba mimi niko na mtoto. Guy, Halima, surely. Uko na mtoto? Nini? Niko na mtoto, yes. Mtoto surely. Halima, ama unaongelea story gani? Umefika ama? Mtoto wangu, mtoto. Kwani unasikia na masikio gani kwa mtoto? Halima, unaniambia uko virgin surely. Sasa mtoto sahi. Bora yake umesikia sahi. Umesikia nimesema niko na mtoto. Kwanza uliza mtoto lini? Ati niliza mtoto lini? Mtoto ndio nani? Ati baba mtoto ndio nani? Huyu ndio baba mtoto? Ai hapana. Aje mimi sijailala naye. Baba mtoto ni Kwani nani? Baba mtoto ni my dad. Huyu baba. My dad. Bro, simpige. Najua utakasirika. Kwani kila siku Yaani mzee. Kwani pia nyinyi kila kitu. Hata unaibu unazaa na babako alafu unaniambia. Usimpige bro. Unazaa na babako alafu unaniambia ujinga kwangu. Wewe mzee nitakukanyaga. Unazaa na mtoto wako alafu unaongea hapa ujinga. Angalia venye mnakaa. Kwani kila siku mtakuta hapa na vita. Na mtoto wako surely. Mama hapo niwaambie. Ulikuwa unataka kusikiza. Hebu kwa mpole, nyamaza kwanza tusikie. Nyamaza. Mimi nasema Ngoja tu kwanza tumalizie nje tukupe time uongee mtuambie venye iko. Na mzee na wewe lazima utoe shati. Nimekasirika. Anakuja hebu pata mtoto wa mtoto wako. Kwangu. Aibu umetoa mtoto wako mimba. Kwangu ndio unazaa na mtoto wako. Kwangu ndio unazaa na mtoto wako surely mzee. Kwangu. Mtoto ni wangu. Ndio unazaa na mtoto wako. Nimekasirika. Mtoto ni mtoto wako ama ni mtoto sasa imagine sasa. Sasa kwetu ni mtoto, ni sister yetu, ni brother yetu, ni sisi ni Sasa mimi auntie. sitaki kujua venye mtaiweka. Sasa nje ya ndoa na mtoto mjukuu wangu hata kama ni mtoto wangu. Huyo ni mtoto wangu, haitoka. Hata tutamuitaje? Halima, pesa yangu ndio unazaa na baba yako, pesa yangu kwangu surely. Sijali venye mtaichukulia. Mimi nakaa kama na care, mimi I don't care. Mimi bora yake nimewaambia mtoto, niko na mtoto na dad yeye ndio baba mtoto wangu. Na another thing is that huyo mtoto ako na my mom. Sawa? Nilipea my mom na venye niliwaambia before that yeye huwa anamtumia pesa, anashughulikia mtoto wangu, but for now as we are speaking I want my kid back. Mom, venye unanisikiza? Bora ujue pia. Yes, nataka mtoto wangu because sahi huyo mtoto anafaa kuwa anaenda shule, nafaa kumpeleka shule. Yaani niko na mambo mengi sana ya kufanya. So for now I just want my kid back, nijue venye nitamlea venye na kuendelea. Almu ulienda kuzaa lini? Si tu kuona na mimba. Sisi hata sisi tunashtuka na history pia. Sisi kwani ulienda kuzaa lini? Nilizaa bora yake mimi nilizaa na niko na mtoto. Maswali mingi mimi sitaki. So mom, sisi tunaishingi nawe ama labda Beth alienda kuzaa ile time alisema anaenda kazi, si ndio? Mimi hata nashtuka. Alma. Bado nashtuka. Yaani uko na mtoto na babangu. Sasa nakaa kujali walai. Nakaa kujali. Endelea kusema maajabu ya Musa lakini mimi mom nataka mtoto wangu. Sijui kama unanisikiza. Huyo mtoto ulizaa lini? Unyi muhimu mlimuona akiwa na mimba? Hatujai muona akiwa na mimba. Ndio naambia Beth labda ni ile time alikuwa ameenda kazi. Alikuwa anajifanya anaenda kazi. Labda hiyo time ndo alienda kaka karibu miaka 2. So we couldn't see anything. So kama mnajua hivyo, kuna venye mnaweza nisaidia? Sasa kuna venye mnaweza nisaidia? Kuna venye mnaweza nisaidia?
Unaongea na courage surely. Si mimi nitaona pe utaenda na huyo mtoto na nataka kuchukua everything. I need to take everything. Sasa nitaona utakula nini na mama yako huyo? Sasa hebu msikize vizuri maneno. Halima ni mtoto wangu na Halima ndio mtoto wangu wa kwanza. Na huyu Halima wakati sasa hii mimba ilitokelezea, tukaongea na yeye tukasema wacha tutafute kanyumba. Twende tukae na yeye akuje azalie pale, akishazaa ndiye arudi pale kwa dad mahali alikuwa anakaa na aendelee na shughuli zake. Na mimi tukakaa naye 2 years, tukakaa naye miaka 2 akinyonyesha mtoto. So alirudi kama yeye ni msichana na alirudi kama ako too smart. Na mimi kama mimi nilikubali kubaki na ule mtoto kwa sababu walikuwa wananisaidia si kuwa na namna na njia nyingine. Sasa venye nilikuwa nimemkalisha ule jamaa angetuma zile pesa na mimi pia nipate venye ninakula na mimi pia nikae na wao. Lakini sasa saa hizi unasikia Halima sasa ameniruka saa hizi. Ameanza ati mimi anataka mtoto. Yaani hizi siku zote akiniachia mtoto hakuwa anajua ni mimi amenipea mtoto. Mtoto ni wangu saa hizi. Juu huyo mtoto ndiye anafanya ninakula. Huyo mtoto ndiye anafanya ninakula. Uwezi katisha hii pesa. Miezi kama 5 amjanitumia pesa. Hujanitumia pesa na niko na mtoi. Niko na mtoi nateseka na mtoi na saa hizi unakuja eti unataka mtoto. Mimi siwezi nikakupatia mtoto. Unipatie mam. Uwezi ukanipea niko na transactions za kuonyesha venye huwa nakutumia pesa. Mzae munipatie pesa. Ndio nipatie Halima mtoto. Mnipe pesa wewe ndio nipatie Halima mtoto. Siwezi rudisha mtoto saa hii. Mtoto niko naye kwangu. Sasa mtoi sirudishi. Unarudisha huyo pesa. Yeye mtoto ni wako. Yeye sasa si tulikuwa tunakula pesa yake. Sasa si atupatie pesa tu. Ndio mimi nipeane mtoto. Ndio sasa waende wapeleke huyu mtoto shule. Kwanza sasa ndiye apeleke mtoto shule. Wewe utampeleka shule. Tutapeleka shule. Tutapeleka shule lakini kwanza mnipe pesa. Si umesema huyu ni mke wako. Si umesema huyu ni mke wako. Sasa amezana na babake. Hakuna mke wangu. Mbona umekuja kumdai? Mbona umekuja kumdai eti ni mke wako? I'm just following my property. Bas kama ni property yako basi hata mtoto ni property yako. Huyu shule property yangu huyu. Mimi nataka mali yangu. Huyu ni property yako because si pesa ulikuwa unamtumia na tunatumia hizo leo. Wewe mimi hata sitaki. Yaani hata wewe unataka kwangu. Tulieni kwanza. Mzae. Ati ameruka yeye ati huyu si property wake. Wewe acha ujinga. Property ni wake. Tulia kwanza. Mimi nataka pesa. Mimi niko tu hapa sababu ya pesa. Unipe pesa. Na mimi nataka mtoto wangu. Ukinilipa mimi nitaleta mtoto. Mzae. Ulizana Halima. Mbona mlificha hapa wasijue? Ile condition ya Halima alikuwa nayo kwa sababu inapenda Halima, ndio maana yake tulipeana mtoto akae na mamake. Mbona ulituficha sisi? Ungetuambia sisi ni auntie. Mbona madhe ulificha? Mlificha hawa mtoto ama huyu asijue? Yaani mtu anaacha bibi yake anazana. Unajua tulificha kwa sababu tulikuwa hatukuwa na pesa. Na unajua sasa hapo ndio pesa ilikuwa inatoka. Sasa lazima tulikuwa tutengeneze na mzae na Halima ndio mimi nipate ile pesa. Kwani walitaka nikae aje? Sasa mtaparara sasa. Mtaparara. Nimekuja kurealize hapa hivi kila kitu man is the devil. Mimi tu tunaenda hivi. Kila kitu ni pesa tu. Muongea sasa ulikuwa unataka kuona. Si radio alikuwa anapenda Halima ndio maana tukaambia tuko na mtoto. Tulificha mtoto manake wewe ni kimbelembele ungekuja kuambia majirani sasa ilibidi twende tufiche Halima kwanza. Kwa sababu inapenda Halima. So mimba iliingia tu hivi mkaficha Halima. Ndio hao wasijue. Sikutaka wajue kwa sababu wao ni kimbelembele wataleta Ungekuwa tutolesha mimba. Napenda Halima. Napenda Halima. Kwa hivyo sisi ndio tunatolesha mimba, si ni machine. Halima ndio mtoto pekee. Nini nisumbua? Kabisa waambie dada. Haya, hebu ongea ulikuwa unaongea nini? Hawajui kwa sababu unajua nini kitu yenye iko hapa. Halima ndio pesa ilikuwa inaingia kwa mkono yake. Ndio sisi tupate maisha kuendelea. Sasa hawa wajue nini? Na sasa Halima ndio alikuwa amebeba hizo uzito zote na ndio sisi pia tupate hiyo pesa. Sasa ndio maana tulinyamaza. Na hatukutaka mtu mwingine ajue na hawa watoto tukutaka wajue. Kumtoa mimba. Hatungeweza kumtoa mimba because mimi ningekula aje? Mimi niishi huko njaa, niishi huko bila kitu. Na mtoto wangu wako hapa na venye yako. Hebu muangalie Halima wangu. Hebu muangalie venye yako tu smart. Wako pia sisi rofa kuita mwendo wako na bezoko lakini wewe tuita hivyo. Alikuwa na akili. Na ndio maana alikuwa na akili na akatulia na akakubali. Wewe nisumbua. Nyinyi hata msiongee hivyo. Hata hakuna kitu mnaongea hapa. Nyinyi nyamazeni. Amjui kenye kinaendelea. Pesa iko hapa na pesa ndio huyu. Shwali madao acha nikuulize. Huyu ni bwana wako.
Bwanako mzuri. Wachana na mzee wangu. Wachana na usiingilie. Utampiaje msichana wako alale naye? Utampiaje msichana wako alale naye? Utupatie ile pesa ya property umesema tuko nayo. Acha ujinga. Huyu ni bwanako, utampiaje msichana wako? Hakuna achana yeye. Wewe achana. Kwani wewe hujui mara ina mtangaika? Hujui maisha iko aje siku hizi? Kweli acha tu nikwambie. Vitu zimeenda zikibadilika. Nataka kufuatilia kila kitu. Vindu vichenjire. Haki wewe hujui. Yaani wewe uelewi. Daktari amenisaidia. Mimi ni shwali nilikuwa nakaa nikifikiria msichana ni virgin, kumbe tayari ulishazaa na babako. Hakuna babangu. Shwali. Alafu unaongea tu na ujasiri. Ulikuwa unataka niongee na? Wewe huwezi hata msichana wangu. Huwezi. Angalia vile msichana ni msupu. Umesahau bwanako jamezana mtoto wako. Hakuna. Alafu unasema tu mtoto wenu wako. Yeye ni property wako pamoja na mtoto. Na ndio maana umekuwa ukitutumia pesa tunakula. Sawa. Alma, nataka nikupe nafasi uongee sasa. Hebu ongea kenye ulikuwa unasema. So mom, acha hata venye unaongea hivi ukisema Alma this, Alma that. Mi borake point ni na itabaki kuwa hapo that nataka mtoto wangu, na venye unasema ati sijui story ya pesa, sijakuwa nikikutumia pesa, niko na messages, niko na transaction, niko na kila kitu ya kuthibitisha that I was sending you money. So me all I need is my kid. Na sijui mboni na kwani will it cost you? Ngoja, will it cost you to give me back my kid? Really? My only kid ujamza, mimi ndo nimemza. So mimi najua uchungu wa mtoto wangu. So I just want nataka mtoto wangu back. Tafadhali. Anajua baba yake ni nani? Ajui baba yake ni mdogo. Si alikuwa anakaa na my mama, hata angemjua saa ngapi, angemjulia wapi? Alikuwa anakaa na my mama. So mtoto ni mdogo but anafaa kwenda shule. Anafaa kupanuka akili. So all I want is my kid back. Hivyo tunashangaa. Kwa hivyo sisi hatukuwa muhimu kupanuka akili ukibaia babako. Ile kitu tunataka ni mtoto atupewe arudie Halma. Hakuna mambo mengine tunataka. Sisi waache huyu mama akae na mtoto. Sawa. Maadhi, ile boma yenye ulienda ulisema bwana mwenye amekuoa hataki uende uko na watoto. Au kama ukaenda na huyo mtoto huko? Huyu bwanangu huyu mwenye amenioa hataki watoto. Lakini hataki watoto wa nje ama hataki wewe mzazi watoto? Hapana. Watoto wa nje nilete kwa boma. Yaani mtoto wangu mwenye nilizaa nje nisimlete kwa boma. But sasa na huyu mwenye wa Halima alizaa huko. Mtoto wa Halma ni mjukuu kwangu. Huyo ni mjukuu wangu. Na Halma alikuwa ameenda kazi. Sababu aliona wacha ajitafute tena kwingine. Sababu kama side hustle. Na akaamua wacha akimbie nje kidogo Saudi, aende akafanyeko kibarua. Pia hiyo bado inatusaidia juu anajua mimi sijiwezi. So huyu bwana mwenye amekuoa ulimwambia uko na msichana ama hukumwambia? Nilimwambia wakati nilikuja na mtoto, nilimwambia huyu mtoto ni mjukuu, si mtoto wangu. Na mama yake alipata mimba yake. Alipopata mimba yake sasa ilibidi mimi nibaki na mtoto aende atafutie mtoto. So ulimwambia uko na msichana mkubwa? Nilimwambia niko na msichana na ni mmoja na ni mkubwa. Sasa huyo ndio nilichukua mtoto wake. Alikubali leta huyo msichana aende kumsalimia kama baba yake ulienda huko ama alikataa? Hiyo sasa alielewa kwa sababu alikuwa anaona kama ziwa kanaingia sababu ya huyu mtoto. Na ndio maana nikakubali kukaa na huyu mtoto na huyu mzee wangu akakubali wacha mtoto yeye akae hapo because kuna kitu anaona kaskari kanyama hivi na akafurahia. Na ulimwambia kuna wasichana wengine wawili ama ni mmoja tu ulimwambia uko naye? Nilimwambia tu niko na mmoja. Na ulimwambia ameolewa? Nilimwambia msichana wangu hajaolewa. Sasa anaolewa wapi? Anaolewa wapi saa ngapi na yeye ameniachia mtoto ameenda kutafuta kazi Saudi Arabia. So uliambia huyo bwana yako mwenye amekuwa eti msichana wako kwa Saudi Arabia ndio bwana alikuachia mtoto? Na ukweli huyo kwa Saudi Arabia? Sasa unajua sasa lazima ningetumia akili zangu because sasa hapo pia sipati msaada. Sasa mimi nifanye aje? Sasa ni msichana wangu. Mtu akiwa na mtoto wake ndiye anamtoa uchi. Mimi sikutaka nikae umeoleka na kulisha paka na penye umeoleka shwali. Hii ni chain gani? Mama wewe ni mchawi ama nini mbaya shwali? Kwanza saa hizi nyinyi hamuelewi. Saa hizi vitu zimebadilika. Wewe bado wewe ni kijana mzuri kama wewe, hata leo ndio nimekutambua na nimekupata na nimekujua. Endelea kutulisha. Mama uko sawa kweli? Msichana ni mrembo sana kwani unataka mwanamke anakaaje? Unataka mwanamke anakaaje? Msichana wangu badala uoneshe wasichana wako njia na hii miaka yako sasa. Msichana wangu ako mbele sana na unaona hata bado umekuja kumtafuta. Sasa fanya hivi, mimi sijakuja kwa urembo wake na uzuri wako imekuleta umtafute. Wewe umeenda mahali mama yako ameolewa? Umeenda mahali mama yako ameolewa? Hapana. Hujaienda? Huyu bwana mwenye amemuoa alikataa usiende huko ama? Alikataa.
So alikubali tu eti ukuwe na msichana juu alisikia kuinja analeta pesa ndio maana tu alikubali. Si ndio? Tufanye hivi Msafiri. Juu pesa at least niko pale na kuna kitu kanaingia. Sasa si hata yeye alichini. Kuna wasichana watatu. Sasa angekufukuza. Hiyo nilimwambia tu niko na mmoja tu, nilifanya kimakosa tu. Ilinipata kimakosa. Sisi hatukuwa. Hamkuwa. Ama angekubali. Angekubali juu alisema hataki mtoto yote. Sasa mimi nilienda nikiwa ni mimi, alafu nikakuja nikachukua mjukuu wangu nimlete. Na mjukuu wangu nilimchukua reason ni moja. Mimi niliona nipige deal na Halma. Ndio at least na mimi pia niweze kukula na niweke mtoto vizuri. Na nimeweka mtoto vizuri kwa sababu ya unadanganya, ndio ujue unadanganya. Sasa unasema ndio ulikuwa unapiga deal na mimi ndio ukule vizuri. Yet na pale awali umetoka kusema that ati sikuwa nakutumia pesa ulishe mtoto wangu. Sasa how comes? Kuna venye hapo nyuma Halma, hapo mbele, hapo nyuma ulikuwa mzuri sana msichana wangu. Lakini mimi sijui ni kitu gani iliingia kwa akili yako ukakuja ukaniruka na ukasema hata nikikupigia tu simu Halma, unajua mtu huyu anaendelea aje au shiki. Saa zingine unani SMS unaniambia najua tu ni pesa unataka, lakini we chill, nitatuma tu. Nimengoja miezi 5 hapa Halma, haujanitumia hujanitumia. Unataka pesa, so ngoja nikuulize. Sikiza wewe, unaniambia ati sasa unataka kuchukua mtoto hivyo tu yani nikupatie tu mtoto hivyo. Unaniacha aje? So wewe unataka aje? Mimi nataka bado aendelee kunipatia pesa, ndio maana ninaendelea kukaa na Mungu mtoi. Kwa hivyo sisi tunataka mtoto. Hiyo document za nyuma nani akona? Mtoi sipeani. Mimi hao magaidi watatu wa mimi. Sipeani mtoto. Mimi kitu mimi nataka ni moja. Document za nyuma ndio tunaanzia. Kelele mingi hizo mimi nataka mtoto hizo mtaulizana huko nikishawafukuza. Mimi siwataki, mnipe documents zangu tuachane mtoke kwa Ujuma alititle deed iko? Sijui mali title deed kwa sasa, labda hiyo swali uulize dad. Sasa mzee pia unataka tu akuulize hiyo swali. Si uongee ba. Okay, document yangu ya nyumba yangu, hizo vitu mwenye yako nani Halma? Yako aje na hiyo ni nyumba yangu, hizo documents ni zangu. Nyumba ni yangu, kila kitu ni yangu. Sasa mwenye alikuwa anahifadhi hizo vitu ni Halma. Tumeanza kukosana. Sasa mimi niko na document aje? Nyumba umesema mwenyewe ni yako. Sasa how comes mimi ndo niko nayo? Wewe ninakuamini. Wewe ndio mtoto wangu mwenye ninaamini. Fanyeni hivi. Ona, tufanye hivi. Ama labda muulize mama. Maneno na tuulize mama sitaki. Nyinyi mnajua pe documents zangu zimeenda. Sasa tufanye hivi. Miki tunataka Beth na muende, mimi nitaenda nao nikae nao kwa ile nyumba, lakini nyinyi wengine nataka documents zangu. Wataka kwa nyumba ya nani? Nyumba gani? Wewe mzee uko na nyumba yangu. Kila kitu kunirudisha nyuma tena. Wewe kama utawarendishia nyumba warendishie, lakini kwangu hapo ni kwangu na stoki. Mzee unataka kunirudisha nyuma tena? Stoki. Mzee unataka kunirudisha nyuma. Hiyo nyumba ni yangu mzee. Mimi nataka documents. Wacha uone vile kunaenda sasa. Wewe ndio utahama sasa. Mtanipea documents. Umesahau daktari kile alikuambia? Jana mambo na daktari alikuwa amepagawa. Wewe ni kiburi tu. Mimi kama alipagawa. Mimi si huko hapo. Nyumba ni yangu na hata daktari akikuja hapa tutaona chenye kitafanyika. Hapo kwenye niko, hapo ni kwangu na mimi stoki. Mimi ndio nilijenga, hapo ni kwangu. Unaongea kitu unajua ama unabahatisha mzee? Hapo kwangu. Sasa fanya mimi nataka kusaidia wasichana wawili. Ni sawa. Mimi nataka kusaidia wasichana wawili alafu mnipatie documents zangu. Nyinyi wengine mjipange penye mnaenda. Unawasaidia kwa njia gani? Ni watoto wangu. Utaona, si umesahau daktari, che daktari alisema. Daktari nikupagawa alikuwa amepagawa. Haya sawa, tutaona nani alipagawa sasa. Wacha tungoje. So, ndio hii mambo yote iishe. So umesema unataka documents zako, right? So, okay, unataka documents zako. Kama unazitaka, kwanza mam unirudishie mtoto wangu ndio tujue mali hizo documents zitatoka. Mimi nataka documents zangu. Maneno na mtoto mimi sitaki kujua. Kwani wewe mtoto ndiye ameweka document kwa tumbo? Endelea basi. Endelea. Hivyo ndio usisahau, mimi nitakuweka tu hapa makofi sasa. Mimi nataka documents. Hakuna document napata mpaka nipate mtoto wangu kwanza. Speaking of which, mi sasa hivi Charles amesema ndio tusaidia, kuna kitu nafaa kusema. Kuna kitu nafaa kusema. Daktari alisema tuseme ukweli, sasa sioni haja kufungia na Charles atatusaidia. Na kama ni vitu ya ujinga mimi sioni kama nitakusaidia. Please, kwetu ni kitu kama wewe uko kwa deal moja na hao wakora wengine. Please, juu mimi hesabu yangu kubwa. Wewe usituite wakora. Wewe ni mkora. Wewe unataka nikuite mchungaji. Wacha kutuita mkora. Unataka nikuite mchungaji. Wewe kwanza hata tujui umetoka wapi. Na uchukue mtoto wako upeane bwana wako alafu kwa boma ya mtu unaingia. Na unaingia. Mama yako ako na mtoto. Mali ameolewa amezaa huko. Nani mam? Huyu anaweza saa huyu. Ukimwangalia amejipenda huyu kama mtoto mdogo hata na shida sana yake anaweza saa. Wewe uko na mtoto wewe? Uko na mtoto? Sasa ningekuwa na mtoto na msichana wako alikataa. Nyamaza basi. Huyu hataki kusema. Ako na mtoto huko.
Wewe hawezi saa, hako kama miwa atazaa saa ngapi huyu? Nani? Mbona unani disrespect? Hakuna, mimi kitu mimi nataka muende na Beth. Kama unataka documents zako ni sawa, but acha kuongea uchafu zenye unaongea hapa. Usiongelele msichana wangu hivyo. Usiongelele mtoto wangu. Mbona mnakataa kusema kama mama yako ako na watoto? Kuna maisha, kuna deal baada hapa. Mbona mna hakuna deal? Wewe tumekuuliza umewaiza? Wewe uko na deal gani na sisi? Wewe uko na deal gani na sisi? Deal gani unataka unatuuliza? Fanya usikie swali tunakuuliza. Usituambie eti kuna deal na mtoto wangu. Mtoto ni wangu, ni kwenda deal gani? Sawa, ni wako, lakini uzae. Nyamaza. Wewe unaelekea tu bwana mwingine unataka kuzaa na yeye mnataka kunionya pesa mkikula. Nilikwambia tunaitisha hiyo pesa sasa hivi. Enda huko. Wewe kitu tufanye. Mimi sijalipwa pesa nyingine hapa. Madhe unanipigia kelele bana. Sasa wewe utuonyeshe tu wewe uko mkarimu utupatie ile pesa. Sawa, utangoja. Beth na mwende kwa saa hii nitawachukua twende tukae pale tukingoja hii maneno mengine. Na watoto wangu unawapeleka wapi? Wapi unachukua watoto wangu? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Kwanza wewe ni kichwa ngumu sana, wewe ni kurusumu wewe. Hakuna kwenye mnaenda. Mimi ndio niliwazaa na hakuna kwenye mnaenda. Tutakaa na nyinyi. Ngoja bibi yako atakuletea mtoto wako mwenye ulizaa na msichana yako. Sawa? Mtoto wangu anakuja. Tena mjukuu. Mimi anakuja. Mimi mtoto sileti na mtoto sipeani. Mtoto ni mtoto wa msichana wangu. Mtoto wetu utatupatia. Mtoto nilipewa. Utatupatia mtoto wetu. Nilipewa na Halima na aliniachia mtoto wetu utatupatia. Sasa ni wangu na hata ukame na huyo mtoto nitamkujia. Wewe upati huyo mtoto. Wewe upati na usikuje, ukikujia utapata mzee. Huyo mtoto mtaulizana kwa msituni baada ya mimi kuwafukuza. Mwende na Beth, tunatoka hapa sasa tunaenda. Na mzee mama, msiposahau daktari nitamleta kwa sababu mmekaza sasa, mnaruka title deed, mnaruka mali yangu, mko tu mtoto kana kwamba mtoto mimi pia nilikuwa hapo mkimtafuta. Hiyo maneno ya mtoto mimi sitaki kujua. Tufanye hivi. Miki tunataka tutoke hapa, ningoje maneno ya daktari sasa. Juu shamba wataki kuniambia. So usema vitu ni mingi. Sasa mtu anasema document. Sasa wewe unaona anasema document gani? Hata jina yake hakuna mali jina yake iko ati document. Unaweza kuja mahali aki wewe. Madeni kisonga tu hivi kando kidogo. Utaparara wewe. Hakuna document. Wewe ni squatters. Huyu ni squatters. Ana kwake. Ana kwake huyu. Umewahi ona paka ya duka? Umewahi ona paka mwenye anaishi kwa duka? Umenona kama paka wa duka umelindwa tu na mali ya wenyewe. Uko na habari? Uko na invest wapi? Wacha nikwambie kitu. Mwenye alikuwa na invest kwangu, mwenye ninajua alikuwa analeta pesa nikijenga. Document ni zangu na mimi na mtoto wangu. Mzee, ulikuja kama Windsor kukupepe kikupeleka huku unaenda. Tu sasa umenona kwa mali yangu alafu unaanza kuongea umenuka kifua hapa kama kitunguu. Wacha ujinga wewe, utakonda sikudanganyi. Mtaparara hii watu tatu hii. Nyinyi ni wakora. Mwambie kuna document. Wewe usimwambie kuna document. Kwanza nangoja huyo daktari sana. Leta huyo daktari. Nataka huyo daktari. Piga nduru ukienda wewe. Yeye anabahatisha lakini hajui. Sawa, umesema tumtafute sio? Huyo ndio mimi nataka. Unaona wanamtaka sana. Unajua mnipewa for it hours siku 2. Na wanaona uko na kiburi bado, si ndio? Mimi nataka daktari akuje. Maana hapo boma ni kwangu. Wacha watuambie kitu alikuwa anatuambia kwanza ndio tuleta daktari. Unajua kila mtu ameamua ku open hapo aseme tu kweli. Juu daktari hivyo ndio alisema, si ndio?